sasa mtazamaji katika habari mchanganyiko. Na leo ni tofauti kidogo kwani habari zetu mchanganyiko utazipata moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya JKU Spa. Mimi ni Kaka Chief Abel Kilumbo. Na leo nitakujuza kwa mtindo wa tactics and statistics. Tukiangazia kwa jicho la kiufundi michuano ya kombe la shirikisho ama Confederation Cup inayomalizika hii leo huko nchini Urusi. Ni mchezo wa finali unaokutanisha mabingwa wa dunia timu ya taifa ya Ujerumani pamoja na wababe kutoka Amerika ya Kusini timu ya taifa ya Chile. Leo ni vita kali kati ya vijana na wanaume kwa maana ya kikosi chenye wastani wa umri mdogo zaidi wakimenyana na kikosi chenye wastani wa umri mkubwa zaidi katika mashindano haya. Na ikumbukwe timu ya taifa ya Ujerumani mwanzoni kabisa kabla ya kuanza kwa michuano hiyo walilaumiwa kwa kupeleka kikosi ambacho ilidhaniwa kuwa ni dhaifu zaidi, huku shutuma zikimwendea meneja wao huyu hapa Joachim Rowe kwa kubeba vijana wengi chipukizi ama mabarobaro tupu katika kikosi chao. Lakini vijana hao wameuthibitishia ulimwengu wa kabumbu kwamba soka haliendani kabisa na huu. Leo hii wanakutana na uwanjani na wakongwe timu ya taifa ya Chile iliyosheheni wastani wa umri wa miaka 29 katika kikosi chao, huku wao wakiwa na wastani wa miaka 23 pekee. Nini kitatokea? Na nilikuahidi nitakujuza kwa mtindo ule ule wa tactics na statistics. Tuanzie na Ujerumani. Watamtegemea zaidi mshambuliaji wao huyu hapa. Kiwa amefunga mabao matatu hadi sasa kati ya 11 aliyofunga timu nzima ya Ujerumani. Lakini hii leo mpambano mkali utakuwa ni kati yake na beki mzoefu Gael Medel, ambaye ukuta wake umeruhusu mabao mawili tu katika michezo yote iliyocheza Chile hadi kufikia hatua hii ya finali. Lakini huenda mechi hii ikaamuliwa na safu ya kiungo ambayo Ujerumani utakuwa anamtegemea zaidi kiungo wao huyu hapa. Kijana kutoka Schalke Nufia ambaye hadi hivi sasa amewastaajabisha wengi baada ya kufanya kile ambacho hakutarajiwa na wengi. Amefunga mabao matatu na kutoa asisti moja ama usaidizi mmoja hadi hivi sasa kati ya magoli 11 yaliyofungwa na timu ya taifa ya Ujerumani. Kwa wagumu wa Amerika Kusini, Chile hawana. Timu hii ndio timu ambayo inaongoza kwa kuwa na spidi zaidi katika mchezo. Lakini nategemea zaidi utulivu wa safu yao ya ulinzi ikiongozwa na nahodha wao Claudio Bravo ambaye hakuruhusu bao lolote tangu arejee dimbani hata la penalti. Nini kitatokea mara baada ya dakika 90? Hayo ni ya kusubiri na kuona, lakini nawe mtazamaji una nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutuma utabiri wako kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ile ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter @sekeseke michezoni. Tujuze utabiri wako kuelekea mtanange huu wa fainali unaosubiriwa na mamilioni ya watazamaji duniani kote. Tutoke huko, hayo ni ya Confederation Cup, na moja kwa moja ni kupeleke hadi huko nchini Argentina, nyumbani kwa nyota huyu hapa bingwa wa kandanda duniani Lionel Messi. Pema juma hili amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu katika harusi ambayo wanasekeseke wote tuliowakilishwa na mastaa wengine duniani wa kandanda wakiwemo wachezaji maarufu wa Barcelona Neymar Junior dos Santos pamoja na mngataji Luis Suarez. Kilichonifurahisha zaidi kwa nyota huyu Lionel Messi na mke wake ni kwamba walikuwa pamoja tangu utotoni. Ile ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea katika kaya nyingi za huku Afrika. Nikianza kuulizana hapa, wewe mpenzi wako utotoni kwa sasa yuko wapi? Sidhani kama kuna mtu anayemkumbuka hata jina lake. Lakini pia atakuwa ameokoa jahazi, kwani kufunga kwake yeye ndoa huenda kukafungua milango kwa wanasekeseke wengine kuoa, akiwemo ndugu yangu hapo mbilini na wanasekeseke wengine Shedraki, Prospa na watu wengine kedekede ambao tupo nao humu hawajaoa. Na wakitangaza ndoa hao, bila shaka mimi nitamwomba mheshimiwa rais afanye mpango tufanye hata iwe ni siku ya mapumziko ya kitaifa ili wanasekeseke wote tushiriki kwenye ndoa zao kama walivyofanya wana michezo wengine katika ndoa ya Lionel Messi. Ni hayo tu katika habari zetu mchanganyiko kwa siku ya leo. Mimi ni Kaka Chief Abel Kilumbo.